Welcome, ladies and gentlemen, on this talk about health. Dakika tano ya mazungumzo juu ya afya. Ngunga muke ya bino mpoto surula likambo ya kolongono ya nzoto. Linda figo kwa kuweka sukari ya damu yako chini ya udhibiti. Vidonda vya kisukari kwenye figo vina ukuaji wa polepole kwa muda. Matokeo yake, mgonjwa aliye katika hatari anaweza kuzuia au kuchelewesha. Je, kisukari husababishaje ugonjwa wa figo? Sukari ikiwa juu katika damu inaweza kuharibu mishipa ya damu kwenye figo zako. Waamerika wa ngozi ya Kiafrika, Wahindi wa Umerikani na Latinos hupata ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa figo na kushindwa kwa figo kwa kiwango cha juu kuliko wazungu. Sababu nyingine za hatari kwa ugonjwa wa figo ni uvutaji sigara na lishe isiyofuata kanuni za kisukari. Chakula ina chumvi nyingi. Kutokuwa na shughuli. Kuwa na historia ya family ya kushindwa kwa figo. Watu wengi wenye ugonjwa wa kisukari wa figo hawana dalili. Ni kusema hakuna hata alama kidogo ya kuonyesha nje kama ni wagonjwa wa figo. Katika kliniki ya matibabu au hospitali, mtoa huduma wako ataangalia mkojo wako kwa protini na kufanya mitihani wa damu ili kuona jinsi figo zako zinavyochuza damu yako. Uchunguzi wa kila mwaka wa utendakazi wa figo unahitajika ikiwa una kisukari cha aina ya pili. Kwa ugonjwa wa kisukari cha aina ya kwanza, uchunguzi wa kila mwaka ni zaidi ya tano. Kuizuia au kupunguza ugonjwa wa figo unaohusiana na kisukari ni kufikia malengo yako ya sukari ya damu na shinikizo la damu. Maisha yenye afya na kuchukua dawa zako kama ulivyoagizwa humsukuma mgonjwa kufikia malengo haya na kuboresha afya yako kwa ujumla. Maabara yako itapima damu yako A1C ili kuonyesha kiwango chako cha wastani cha sukari katika kipindi cha miezi tatu iliyopita. Kadiri nambari yako ya A1C inavyoongezeka, ndivyo viwango vya sukari ya damu vimekuwa juu katika miezi tatu iliyopita. Lengo la A1C kwa watu wengi wenye ugonjwa wa kisukari ni chini ya 7/100. Timu yako ya afya itatumia matokeo hayo kuongoza maamuzi kuhusu chakula, shughuli za kimwili na madawa. Uliza timu yako ya afya ni mara ngapi unapaswa kuangalia kiwango chako cha sukari kwenye damu.